Leo tumepatikana katika janga la maafa, tumepatikana na msiba wa kifo ya Kizito Moi Amkune. Kizito Moi Amkune ndio caretaker wa fighter bull Inacio. Jana jioni alipokuwa anafunga akiwa peke yake katika mahala penye bull hulala, inaonekana bull ilimvamia ikamshinda na nguvu, na kwa sababu alikuwa huko peke yake na sisi tulikuwa huko juu kwa nyumba hatujui kama alitoa mlio, hatujui, lakini bull imempatia multiple injuries kwa kichwa, kwa shingo, kwa mgongo, na kwa matako, na kwa tumbo. Na tumempata leo asubuhi kama amepoteza maisha yake. So tunashukuru majirani zetu, tunashukuru polisi, wote wamekuja kwa haraka. Saa hii tumemchukua, tumempeleka city kwa mochari kule Kakamega. Tutashirikiana na familia ambayo itatuambia mpangilio wa mazishi. Moi ni mwanamume wa miaka 46. Amekuwa kwa hii boma yangu kama kayateka wa ndume zangu za bullfighting zaidi ya miaka 20. He came here like a small boy. He has worked very well. Hii accident imefanyika, na kuna traditional way yenye mambo kama hii ikifanyika ambao watu nafanya. This is a normal accident. Hii sio mara ya kwanza accident kama hii kufanyika. Jana nilimlipa mshahara, inaonekana katika ile nguvu ya kuwa na pesa alienda mahala penye wanaume hukaa jioni, na kwa sababu anapenda sana Inacio, pengine aliamua kwamba kabla hajaenda kulala aje muone. Na unajua bull huwa tunawalisha kitu ambayo inaitwa molasses. So ukimkaribia kama unanuka molasses, huwa anakuja kwa haraka, anafikiri anataka kumlisha. So katika hiyo kushtuka, kwa sababu pengine alikuwa amelewa, nafikiri alitisha bull akijaribu kumsukuma, na bull akawa na hasira. Na unajua bull yetu hatufungi, anakaa tu free. So in the process, kwa sababu alikuwa free, ndio inaonekana alimuattack na kumpatia hizi injury zote. Mimi kama daktari nimeangalia mwili, kuna pembe moja yenye bull ilimtunga direct in the neck, hiyo ndio ilimuua.